tutafanya mkutano pale Ichaweri. Sio Gatondo, pale Ichaweri wiki ijayo. Kama hasikii, tumwambia tukiwa kwake nje. Hata sisi tulizaliwa, na sisi ndio tuko hapo kwa wakati huu. Upende, usipende, uzoe heshima mapema. Mtu akuje haribu ile kazi. Wewe unafikiria nasikia namna gani? Kabla haribu kazi ya watu wengine, mimi mwenyewe kazi yangu, huyo mtu ndio mimi anaharibu.